quality. Ya jaji. Ndio kuelekea. Niko nyuma. Niko nyuma. Dakika ngapi? Niko 50 second. 50 second. Wacha ifikishe dakika 2. Dakika 2 video ku strong. Unaona hiyo part tunafanya hiyo? Unaiona? Nataka upite hapa sasa ndio ugeuke. Pacha imetoa mpaka ile picha ndani kimati mzuri. Ah, hata hii. Iko huko, imagine. Sio kwa video si mbaya. Hapo sasa. Hapo hiyo ndio ya kumalizia. Niona. Unaniona vizuri? Nataka sasa nikuje hapo. Yeah. Hapo exactly. Hapo sasa. Nimalizia hapo.